Kwa majina naitwa Emmanuel Mwita Nyamranga. Nilikuwa diwani wa kipindi kilichopita. Na leo hii ndani ya uteuzi nimepata ridhaa ya kuweza kuongoza kwa mapendekezo ya leo. Maana hivi ni kura za maoni. Sasa tunaenda kwenye vikao vingine nikiwa naongoza. Na hii kata nimeiongoza, namshukuru Mungu kwamba hii kata nilipokea ndani ya wilaya ya Chato ikiwa ni kata ya mwisho ndani ya kata 23. Lakini baada ya hapo imekuwa ndani ya miaka mitatu imekuwa ikishika namba moja. Kwa hiyo na hilo nashukuru sana. Tumeweza kufanya pakubwa. Na jamii baada ya kuona yale tuliyoyafanya kwa muda mrefu, niliyoyafanya nikiwa naongoza ODC hapa, ndio maana wamekubali bado ni kura zangu zitoshe zaidi ya wengine kwa kura za maoni. Ndio maana hata wakati wa kujinadi mimi, hata wakati naona wanashauriwa kuingia kwenye siasa, mimi nimezaliwa kwenye siasa, baba kiwa mwanasiasa, lakini mimi sikuwa mwanasiasa sana, lakini jamii iliona nafaa. Na vile vile niwaambia zitoshe, mimi ni mwanachama cha Mapinduzi, nitawasupport pale watakapohitaji supporta yangu, na ndicho nilichokuwa nakifanya. Na mpaka leo hii bado likienda kule wakaona kwamba mimi ni baki mwingine aingie, nitakuwa pamoja na chama, nitakuwa pamoja na kata, nitakuwa pamoja na wilaya, kwa vyovyote vile, kwa kuendeleza yale tuliyoyafanya. Shukuru kwa siku ya leo. Asante sana, nashukuru. Kwanza nimshukuru Mungu, maana Mungu ndiye mwezo wa yote kusababisha mimi nikawa na nafasi hiyo na nikaonekana kwa jamii kwamba mimi ndio niwe kiongozi wa kwenda huko juu.